ukichota maji kwenye mito au kwenye visima wanajua anachokiongea. Amina. Ukichota maji yakiisha sasa turudie, sawa? Sisi wenzako tunamishaka kisima chote. Sijui umenielewa? Amen. Hadi unabeba kisima chote. Haina haja kurudia. Kile mwanamke alimwambia Yesu, nipe mimi maji yao nisije hapa kuteka tena. Ndio. Amina. Halo. Yeah. Endelea kusoma msomaji. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi. Kifua chake na mikono yake ni ya fedha. Tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba. Utaona hapo kuna nchi zimetajwa. Amen. Kuna falme, yani kuna falme zimetajwa. Yes. Marekani ipo, Uingereza ipo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapo ni swala la utawala. Sasa kwa sababu ya muda siwezi nikaanza kukutafasiria. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini ni tawala za dunia. Yes. Sawa? Amina. Kwamba dhahabu ina maana gani, chuma ina maana gani, fedha ina maana gani? Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Endelea. Miguu yake ni ya chuma. Na nyanza miguu yake nusu chuma na nusu ya udongo. Nao katazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono. Nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo. Rudia hapo, jiwe hilo. Nao katazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono. Jiwe likachongwa. Huyo jiwe ni nani huyo? Jiwe ni nani? Wewe ni jiwe, ila pia Yesu ni jiwe. Amen. Wewe ni jiwe kwa sababu ya kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Ninyi nanyi mmejengwa kuwa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu Kristo ni jiwe kula pembeni. Yes. Litakalomwangukia litamvunja vipande vipande. Litakalomponda litamsaga tiki tiki. Jiwe hilo likaangukia watesi wetu. Amen. Angukia maadui zetu kwa Amina. Endelea. Nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo. Ndio. Likaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunja vipande vipande. Pamoja vikawa kama makapi. Ndio, vikawa kama makapi. Ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo kavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa. Ikawa milima mikubwa. Likaijaza. Unajua ni mlima? Unajua kama ni mlima? Amina. Biblia inasema, enyi milima, kwa nini kutamani kwa wivu mlima leo chagua Bwana akae juu yake? Wewe ni mlima. Aliyejua unayekuwa uje uwe mlima mkubwa. Amen. Nasema kwa kupitia wewe heshima. Ndio. Heshima taifa hili. Heshima familia yako itakwenda kurudi. Amen. Leo sio wanakuona una hela. Leo sio wanakuona kama ombaomba tu. Wanakuona tu maskini usieleweka. Mimi nasema hivi kwa neno la Bwana. Wewe sio maskini. Amen. Wewe sio omba. Amen. Sawa? Amen. Ni maisha tu. Yes. Maisha tu. Maisha. Hata ile nalo litapita. Amen. Mangapi amepita? Kwani mangapi alikuja tukajua yatatumaliza. Yes. Lakini alituacha salama. Hata hili nalo litapita kama mingine alipopita. Amen. Hata hilo litapita kama mingine alipopita. Amen. Nguvu isiyoonekana. Yes. Itambue hiyo nguvu ni nguvu gani? Amen. Endelea. Hii ndio ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Wewe mfalme, mfalme wa falme. Ndio, sikia Biblia inamuita Nebukadneza. Ni nani? Mfalme wa falme. Ni nani? Mfalme wa falme. Huyu ni mwanadamu. Ndio, anaitwa mfalme wa falme. Na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme. Amekupa. Sasa Mungu akikupa hela, hao ndo akina nani hao? Wewe wifi wewe kaa uko pembeni. Amen. Hao ndugu wa mwanamume na akina nani? Ndio. Sababu na wenyewe vya kwao. Wifi yako ameolewa na yeye kule aende kule. Kama hajaolewa si aoe. Ndio. Halo? Amen. Nani kaka si kakako. Kakako na mke wake si ni mwili mmoja? Ndio. Unajuaje kama kakako naye ndo alipewa? Halo? Amen. Halo? Amen. Nasema hivi. Narudia tena. Ndio. Na tena. Ndio.
wewe sio maskini. Amina. Kama Mungu amechukua ufalme wa wafalme, kile cheo akampa Nebukadneza, huyo Mungu ndiye alifanyika maskini. Kwa maskini wake yeye situwezi kuwa matajiri. Amen. Kwa Mungu kachukua utajiri wake kama sisi. Amen. Kama Mungu alikubali kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Maana alichukua magonjwa yetu. Mimi ni mzima. Ugonjwa una nafasi ndani ya mwili wangu wala ndani ya watu wala ndani ya taifa langu kwa jina la Yesu. Amina. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tuimbe tumepona, Tuimbe tumepona, tuimbe tumepona, tuimbe tumepona, tuimbe umepona, tuimbe tumepona, tuimbe. Waimbaji, sio nyimbo hizo mnasema, mtapaka nyimbo gani? Amen. Endelea msomaji hapo. Amen. Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu